Ufugaji wa mifugo umekuwa uti wa mgongo wa jamii zinazoishi kaskazini mashariki. Shughuli hii hata hivyo utatizwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kutokana na hali hii, serikali iliwahamasisha wenyeji kukumbatia njia mbadala za kujimudu. Hatusemi ya kwamba hatutaki wafugaji wa, na ng'ombe zao, hapana. Tuwasema ya kwamba kulingana na hali ya dunia vile ilivyo, vile mashamba sasa sio makubwa vile yalikuwa, vile tunaendelea kuongezeka idadi ya wananchi kuwa kubwa, we must adopt new technologies if we are to survive. Kisha Rais Uhuru Kenyatta akaagiza almashauri ya kitaifa ya unyonyeziaji maji mashamba NIA kuzindua miradi ya maji katika sehemu zilizoathirika. Almashauri ya unyonyezi imeweka miradi 22, na kando na mradi wa Daua ambao unatumia maji kutoka mto Daua, miradi hiyo mingine yote ni mabwawa. Miradi hii imewawezesha wakazi wa Mandera na Wajir kuzalisha chakula. Tunafanya nasiri, alafu tunepanda haba, hii vyombo 15 yote, pole pole tu sisi tunaona hii nyanya imekuwa tayari, imelete, imesaa kabisa. Hii kisima imesaidia sisi sana, kwa sababu sisi hapana jua mambo ya shamba, sisi hapana jua, sisi najua mambo ya mafugo, ama anza shamba hii, sasa kutoka sisi naanza, baka makambili ya jao. Ndisi amebata kidoko, maemba amebata. Ni hatua ambayo imezaa matunda. Wakazi wanakiri kilimo imewafaidi. Kila mama, kaweze, na watoto, unauzauza kidogo kidogo kama hiyo kiasi, na faida. Ile matunda natoka sisi na peleka soko, unapata pesa kwa hiyo matunda ya shamba yetu, unasaidia sisi sana. Shughuli hii imewavutia wengi wakiwemo vijana. Tulikuja kujifundisha maana ya shamba ni nini, ndio tusaidike sisi wenyewe vile watu wengine wanasaidika pia. Wakazi wa maeneo kame wameshuhudia mabadiliko halisi. Kwa hivyo sisi nashukuru sana serikali kuu na hiyo miradi hawa na serikali inapatia sisi. Tunaweka mikakati ambayo inahakikisha kwamba wananchi wanajisimamia wenyewe. Wanaweza kufanya kilimo na wapate chakula cha kutosha kukidhi mahitaji yao. Ya uchumi wetu, tumshukuru.